habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, na matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tunaangalia picha zetu za mvua, ambapo mpaka kufikia leo saa 3 asubuhi, baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na maeneo ya ziwa Victoria ndio yameweza kupata mvua katika ramani hii. Na picha zetu za satellite zinaonyesha kumekuwa na hali ya upungufu wa mawingu katika maeneo mengi ya nchi yetu, na ni matarajio yetu kuwa upungufu huo utasababisha kupungua kwa mvua. Na kwa siku huu, mpenzi mtazamaji, matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kuna tarajio kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache, wakati maeneo magharibi mwa nchi yetu, kati nyanda za juu kusini magharibi na yale ya kusini, inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na ukanda wa pwani inatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Upepo wa ziwa utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini magharibi, na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa kiasi. Na kwa siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na matarajio yetu kuwa hali hii itajitokeza katika maeneo ya kati mwa nchi yetu, wakati maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi na kusini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Maeneo ya Mahenge yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi iliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Upepo wa pwani utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, na utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini. Na hali ya bahari ni mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na upepo wa ziwa utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya ziwa ni mawimbi madogo madogo. Na kwa siku ya kesho, matarajio yetu kuwa jua litaweza kuchomoza mapema zaidi Mtwara saa 12:12 na kuchelewa Kigoma saa 1:02 nyakati za asubuhi, na jua litaweza kuzama mapema zaidi Tanga na Pemba saa 12:45 na kuchelewa Kigoma saa 1:22 nyakati za jioni. Kwa kumalizia utabiri wetu wa hali ya hewa, tuangalie viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini na kwingineko barani Afrika. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.